Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuibuka kwa uzushi kuwa Miquisone huenda katangazwa katika siku ya mwananchi ndani ya Dar es Salaam Africans, siku ambayo ni siku maalum kabisa kwa Dar es Salaam Africans kutambulisha wachezaji wapya na jezi mpya za msimu. Ezekiel Kamwaga ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club anafafanua na kusema kuwa Miquisone moja tayari amesaini mkataba na timu moja ya nje ya Tanzania. Mbili, nyaraka zote muhimu za uhamisho wake zimesainiwa na kukamilika. Tatu, gharama ya kuvunja mkataba wa sasa wa Miquisone huko alikosaini ni kubwa sana. Hakuna timu ya Tanzania inaweza kuvunja. Na nne, mwisho kabisa anasema Miquisone harudi Tanzania msimu huu. Hicho ndicho alichokiandika Ezekiel Kamwaga, msemaji wa Simba Sports Club, kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada ya uzushi uliokuwa ukienezwa na baadhi ya vyombo vya habari vikubwa kabisa wakijaribu kujadili juu ya suala hilo la Miquisone kutua kunako mitaa ya Jangwani timu ya wananchi Dar es Salaam Africans. Basi wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kuzushwa juu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao ni hivi majuzi tu walizushiwa Ezekiel Kamwaga kuwa amejiuzuru wadhifa wake ndani ya Simba Sports Club, na leo tena limeibuka jingine la Miquisone kutua kunako mitaa ya Jangwani Dar es Salaam Africans. Basi ndosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja na kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.